not impossible. Katika maisha yangu nilipokea wageni, nikawakaribisha kwangu, wakafanya vitu vingi. Hawakuwa wakudumu, walikuwa wapitaji, ila moyo wa ukarimu ukanisababishia machozi. Mgeni wa kwanza alikuwa ni uchungu, akaniumiza, akanipa maumivu. Alipomaliza akaenda zake. Mgeni wa pili alikuwa ni huzuni, huyu naye akanikosesha furaha. Mgeni wa tatu alikuwa ni magonjwa, akanidhofisha, akataka kuniua. Hakufanikiwa, akaenda zake. Aliyefuata alininyima watoto, jina lake tasa, naye alipita. Mgeni mmoja jina lake ni Mauti, akamchukua ntimi, akaniachia jeraha. Mgeni mwingine jina lake Hofu, hakutaka nifanikiwe, akanipa fikra potofu. Nikajiona siwezi tena, nitafeli. Huyo naye alipita. Hawa ni wageni tena wapitaji, hawatadumu, watapita. Hawa ni wageni tena wapitaji, hawatadumu, watapita. Hakuna jambo lolote ngumu litakalodumu kwenye maisha yako, ila yote yatapita, na yakishapita hayatarudi tena. Tough times never last, but tough people do. Mapito sio mambo magumu unayoyapitia kwenye maisha yako, ila mapito ni mambo magumu yanayopita kwenye maisha yako. Ndiyo maana tunaita mapito, kwa kuwa yanapita tu, na yanapita kwenye maisha yako, na yakishapita hayawezi kurudi tena. Magonjwa tena wanapita. Yeah. Ooh, what a bitter.